Kijana mzima kama wewe unalala tao. Wewe ni mbana wewe bana. Kijana wako kwa mjengo bwana. Ni mbana unanikuja nimelala kwa mama yako. Kijana nimelala kwa mama yako. Loji ni 100. Hapana, nimelala kwa mama yako. Umefungiwa nyumba. Acha anga hizo wewe bana. Kaona shughuli enda zako. Yaani wewe ni mbana. Nimelala kwako wewe. Unasta una pesa. Na mimi usinisumbue bana, enda zako wewe. Nairobi shamba la mawe. Nairobi shamba la mawe ndugu. Umemesha nyasi. Usingizi sio yako. Nyasi sio yako. Mwili sio yako. Wewe enda pa unaenda bana. Usingizi nyasi na unalala kwa nyasi. Usinisumbue bana hiyo shia. Wewe mavi nini? Kanyaga. Kuna nyumba za kibira. Unjua kiona sema bana. Kibira. Niambia pa kibira. Niambia mtu anakaa uboja hapa kibira wewe. Wewe kanyaga kubwa kubwa. Enda. Vijana wenzako kwa mjengo. Acha kusumbua bwana. Vijana wenzako kwa mjengo. Nasumbua sana wewe. Watu wanafuga kuku. Enda kubwa kubwa kwenda. Watu wanafuga kuku unafunga nywele.